Hello. Bonjour, bonjour, bonsoir. Nawapenda, nawasalimia. Mungu awabariki sana marafiki zangu. Nashukuru tunafuata Gisele Bio TV. Merci. Nawakaribisha, mkaribie. Nashukuru watu wanaendelea kujiabonea, watu wanapenda mavideo. Mkaribie. Wakati mnaona video, tafadhali tumia wandugu ili tuweze kuendelea vizuri. Usibakia na video peke yako. Like video tafadhali. Tumia ndugu ili tuweze kuendelea vizuri. Bila kukawia, tunakuja na resepte yetu, tunakuja kutengenezea watoto vile wataenda shuleni. Tunaenda kuwakalangia viande ashe ndaweka kwenye chapati. Kama vile kawaida, kwa wakati ingine nishawaonesha, nakuja kuwapigia dine yao ya usubuhi ya leo. Karibuni, nawapenda, ambia mwenyeko nje aweze kuingia, aweze kufuata Gisele Bio TV. Karibuni na Mungu awabariki sana. Tunaenda kwa makini bila kukawia, tuko tunafatana na muda ya masomo. Tunakuwa na vianga shaye kujua hii. Chapa stawaka mingi. Sifini. Vianga shaye inatosha. Tunatia kumoto. Tunaenda washa moto yetu. Tunatia na mafuta. Nakamata kitunguru. Kamata na poivron yetu, poivron rouge. Nakatakata kwa vdoo yetu. Kata kidogo kidogo, sikuwe ya karangu karangu ni chapati. Zenga tu. Hii inatosha. Naingia kwenye kitunguu. Mambo yetu tuko tunafanya ya haraka vya kukomboa muda, wasichelewe masomo. Thank you.
ondoa yake funika katakata kuweka kwenye ganda tu. Natia haya kuzi. Nenda weka isi hivyo. Sili mpesha. Prima cucola la chapata e stavolta mamma mi viene. Dopo sto fanno i ingredienti. No, passo le mie dopo. Hombre, finita amarilla, patatata. Che la nostra spagnata è tutto pure non per sempre tutti la stagione. E le stagioni pure? No. Quando vengono messi?
Nakula chakula kwa chakula yote. La chaîne de la poire, regarde déjà. Alors les amis, viens d'acheter et tout ça. Marie ça paye riche déjà. Je mets la tomate, tomate gelée, matière poignée, viens d'acheter. Mélanger le fromage. On a la pire, Michaweka, Annez, on a pire bien gâché. Beaucoup. Ça te
Kirda. Matia, salut. Merci.
Gabriel. Bon, mais j'étais allée chez ça, c'est lui la route à chaque fois. Que no se sería que me escuché aquí.
Naweka tena. Merci les amis, wenye walinifuata na wenye kunifuata mimi nawapenda sana na wenye wanipendi tena nawapenda kwa jina la Yesu. Nawashukuru sana wote waendelea kupenda Gizele Bio TV. Tafadhali mwambie video, mlaike, mpartaje na wandugu waweze kujua Gizele Bio TV. Ni vitu vyenye viko fasile kufanyia watoto, kwa sababu kuna patia mikate au mama kila siku na mama yeleze, yenye haina mjanja, haina msusi sana, viko fasile kufanya. Mjeranje hata hauna wakati, mjeranje hata usiku unaweza kutengeneza. Jono utadamkia kazini hata usiku unatengeneza. Okay, sitakukamata muda, nipatie vizuri. Okay, bye bye.